Kuzungumza na wananchi wa kata ya Kitwiru kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwatambulisha wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi tulionao kwa ngazi ya urais, kwa ngazi ya ubunge na kwa ngazi ya udiwani. Tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya urais. Tunaye ndugu Gajilo Fadhili Fabian kwa nafasi ya ubunge. Lakini tunaye ndugu Rahim Saleh Kapufi kwa nafasi ya udiwani. Ni desturi yetu Chama cha Mapinduzi, ndugu mwenyekiti, kila baada ya miaka mitano tunakuja hapa kuwaeleza wananchi waliotupa dhamana ya miaka mitano iliyoisha ni nini tumekifanya kwa miaka mitano. Lakini zaidi tunakuja hapa kuwaeleza ni ahadi gani nzuri tulizonazo za kuwaletea maendeleo kwa miaka mitano mingine ijayo. Leo ndugu mwenyekiti, tumekuja kwa ufahari mkubwa. Tumekuja kwa ufahari mkubwa kwa sababu kubwa moja. Tunao wagombea wenye sifa zinazojitosheleza. Tunaye mgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan anayejitosheleza. Lakini zaidi tunaye mgombea wa ubunge ndugu Fadhili Fabian Gajilo, ambaye sote tunamfahamu ni msomi wa viwango vilivyokubalika. Ni mtu ambaye amejidadavua na amejipanga kuleta maendeleo ya haraka katika mji wetu wa Iringa. Ni mtu ambaye ukimtazama unasema sina shaka na kura yangu mahala inapokwenda. Tabasamu lake limejaa matumaini ya watu wa Iringa, na ndio maana wapitisha kwa kura nyingi kuwa mgombea wao kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na leo katika mkutano wetu wa Kitwiru nataka niwaambie watu, huyu ndio Joshua kutufikisha mji wa Kanani. Huyu ndio Joshua kutufikisha mji wa ahadi. Huyu ndio Joshua aliyepokea kijiti kutoka kwa Musa aliyetusogeza tulipo. Musa oye! Kuna mchezo mmoja na ukumbuka sana, hata leo wakati tunatoka Sabasaba nimeukumbuka. Mchezo wa zamani wa kuzila kula. Tukiwa watoto wadogo tunazila chakula. Unazila, unajifungia chumbani umelala, unatamani ufe ili uwakomoe wazazi wako walie. Sasa hujui ukishakufa haujawakomoa wao, umejikomoa wewe ambaye hujui unakokwenda, wao wanabaki humu duniani. Na chakula ulichozila wanakula. Sasa hii nimeifananisha na ndugu zetu waliotususia mpira. Niwaambieni kitu kimoja, usije ukasusa chakula mbele ya watu wenye njaa kali. CCM tunayo njaa kali ya kuleta maendeleo katika mji wetu wa Iringa. Tumejipanga tukimtanguliza Gajilo mbele na Rahim Kapufi katika eneo la Kitwiru kuleta maendeleo ya haraka katika mji wetu wa Iringa. Wanasema hivi, sasa hizo kampeni mnashindana na nani? Na mnamfanyia nani? Ndugu zangu, sisi tunashindana na yoyote atakayekuja mbele yetu. Na kama kampeni hatufanyi kwa chama cha siasa, tunafanya kwa wananchi kwa ajili ya kuomba ridhaa kama ilivyo kawaida yetu. Tunaomba ridhaa ili tuchaguliwe kuongoza tena, tuongeze maendeleo, tulete tija kwa watu wa mji wetu wa Iringa. Wao walifikiri tutaacha uchaguzi. Saizi wameanza kuona wivu. Kampeni zinaendelea bila wao, wameanza kuona wivu. Jana nilikuwa naongea na ndugu yangu Godi CCM, nikamwambia anipe neno moja la kuwaambia watu wote waliosusa na walioanza kutuonea wivu. Akaniambia hakuna njia nzuri ya kufikisha ujumbe kama mziki, wimbo mzuri. Hebu DJ nipigie ule wimbo alionifundisha Godi. Wenye wivu kwa Gajilo, wenye wivu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mtu mmoja, hawa mabwana wanataka kupewa nchi hii bila kazi. Wanataka kupewa nchi hii bila kuomba dhamana kwa wananchi. Wanataka Chama cha Mapinduzi kiwapelekee mizani, haya karibuni nchi hii chukueni. Kuna mtu mmoja alikwenda msikitini akawa anaomba
amemuomba imamu na wote wa msikitini wamuombee apate mtoto. Akakaa mwaka wa kwanza, watu wanamuombea. Akakaa mwaka wa pili, watu wanamuombea. Mwaka wa tatu imamu akasema, la jamani, hebu muiteni huyu tumuulize maendeleo yakoje, labda mke wake kidogo ameanza kupata dalili. Wakamuita, wakamuuliza, vipi mke wako kapata dalili? Akasema, mimi sina mke. Wakamuuliza, sasa huyo mtoto utakuzana nani? Sijui, nilifikiri mtoto anakuja tu. Huwezi kupata mtoto bila kufanya kazi. Huwezi kushika nchi bila kuomba ridhaa kwa wananchi. Ukiona Chama cha Mapinduzi tunafaidi, ingia kwenye ulingo, omba kura, watu wakikuamini, wakikuelewa, wakupe nchi. CCM oye!